maana huo ndio utamaduni wa kisiasa ambao ni msingi wa utaifa wetu na umoja wetu. Mwaka huu tulifikia kiwango cha juu sana cha kujiandikisha kupiga kura. Zaidi ya 97% ya waliostahili kujiandikisha walifanya hivyo. Wananchi wengi sana walijitokeza kila mahali kuhudhuria mikutano ya kampeni na kusikiliza kwa makini na utulivu hotuba za wagombea. Hawakutaka kuamua kwa kubahatisha, bali baada ya kusikiliza na kupima uhakika, ni kielelezo cha mtu huru afanyaye maamuzi yake kwa makini na bila shinikizo. Wananchi walifanya hivyo kwa amani na utulivu katika mikutano karibu yote. Na siku ya kupiga kura, wengi walijitokeza hivyo hivyo kwa amani na utulivu kwa sehemu kubwa ya nchi yetu.